Tigo tumeungana na Bank of Africa, Boa Bank, ili kuwawezesha wateja wetu kuweka akiba kwa kutumia huduma itoayo Tigo Pesa Kibubu. Hii ni huduma ya kidijitali ya kuweka akiba. Tunajua Watanzania tumezoea kwa muda mrefu tunatumia hii kitu hapa. Nadhani tunaifahamu wote. Hiki ndio traditional kibubu ambacho watu wengi tunatumia majumbani na pia katika shughuli zetu mbalimbali kuweka akiba, lakini leo hii tunabadilisha kutoka katika mfumo wa kizamani kwenda kwenye mfumo wa kidijitali kwa kuwaletea kibubu katika Tigo Pesa zenu. Kwa hiyo naomba sasa to move kutoka kwenye traditional means za kuweka akiba kuja kwenye digital means ambayo ni Tigo Pesa Kibubu. Kama mnavyofahamu, Tigo sisi ni wadau wakubwa na tunaongoza katika mageuzi ya kidijitali, na tunajivunia pia katika mageuzi haya tumeweza kujumuisha Watanzania na watumiaji wengi kuwajumuisha kiuchumi. Kwa muda sasa ndani ya miaka 10 tumeweza kuwawezesha Watanzania ambao walikuwa hawawezi kupata huduma za kifedha kupata huduma hizi kwa kutumia Tigo Pesa au mitandao ya simu kama Tigo Pesa. Na sasa tuna wateja takriban milioni 9 ambao wanatumia huduma zetu mbalimbali. Kwa hiyo tumewawezesha Watanzania kuweza kupata huduma za kifedha, na tunaendelea kuwaletea huduma tofauti tofauti, na leo hii tumewaletea huduma ya Tigo Pesa Kibubu. Tumekuwa tukiona wateja wetu wanatumia huduma zetu mbalimbali, kutuma pesa, kufanya manunuzi mbalimbali na pia kuweka akiba. Lakini kabla ya leo wateja walikuwa wanaweka akiba kwenye account wanayotumia kila siku, au kwa leo nitaita account kuu. Na tumeona wanafanya hivyo. Kwa hiyo kwa kuwasikiliza na kuendelea kuwapa suluhu katika maisha yao ya kila siku, tukaona ni vyema tuungane na wenzetu kutoka Boa tuwape huduma kamili ya kuweka akiba. Na ndio maana leo tumezindua Tigo Pesa Kibubu. Kwa hiyo huduma hii inamwezesha mteja yoyote wa Tigo Pesa kuweza kuweka kibubu, kuweka akiba kuanzia shilingi 1 na kuendelea kulingana na mahitaji yake ya kila siku. Mtaniuliza anafanyaje ili aweze kuweka akiba? Ili kuweka akiba unaweza ukatumia Tigo Pesa menu au Tigo Pesa app ambayo ni rahisi zaidi. Kwa hiyo kwa kutumia menu yako ya Tigo Pesa utabonyeza *150*01 alama ya reli, utachagua namba 7 ambayo inasema huduma za kifedha, utaenda utachagua kisha namba 8 ambayo inasema weka akiba, na utaweka akiba kwenye akaunti yako ya Tigo Pesa Kibubu. Kuweka akiba hakuna gharama yoyote na unaweza ukafanya hivi kwa muda wote. Kwa hiyo unapochagua kuweka akiba, pesa yako itatoka kwenye akaunti yako kuu, itaenda kwenye akaunti nyingine ambayo ni account ya Tigo Pesa Kibubu. Hauhitaji kuwa na line mpya au kufanya usajili wa aina yoyote, kwa sababu tumewezesha uweze kufanya kuweka akiba kupitia ile line yako ulionayo leo. Kwa hiyo unachohitaji kufanya tu ni kubonyeza menu yako, kuchagua namba 7, au kwa kutumia app utaenda kwenye kitufe cha huduma za kifedha, utachagua kitufe kingine ambacho kimechorwa kibubu. Tumeweka picha ya kibubu ili kurahisisha, na utaweka akiba yako. Ili kumaliza muamala wa kuweka akiba unachagua kiasi gani unataka kuweka, halafu utakamilisha muamala kwa kutumia pini yako ya Tigo Pesa. Kwa hiyo ni rahisi na haina gharama yoyote. Ni bure kuweka hela kwenye kibubu account na kutoa kupeleka kwenye account yako ya kila siku. Tumeona ni vyema kuwawezesha kuwa na account tofauti ili kupunguza vishawishi vya kuweka akiba kwenye ile account ambayo unatumia kwa matumizi yako ya kila siku. Napenda kuwashukuru sana Boa Bank kwa kuungana nasi kuwaletea huduma hii muhimu kwa wateja wetu, na unawashukuru wateja wetu waweze na encourage wateja wetu waweze kujitengenezea utaratibu wa kuweka akiba, na tunamwezesha mteja kufanya ile movement kutoka kwenye account kuu yake kwenda kwenye kibubu, au kutoka kwenye kibubu kurudi kwenye account yake kuu ni muda wowote. So hauhitaji kuwaza kusema inabidi nihangaike. So muda wote unapohitaji kuweka akiba unaweka, na kama ukipata dharura ukataka kutumia hiyo hela yako, au umeamua muda wako wa kuweka akiba umeisha, unafanya ile movement kutoka kwenye hiyo account nyingine kwenda kwenye account yako kuu. Hauhitaji hata kufikiria mara 2 kwa sababu imewezeshwa pale pale kwa kutumia simu yako ya mkononi. Kwa hiyo ile worry ya kusema kwamba hela itachelewa itarudi, inafanyika instantly au papo kwa hapo movement inafanyika. na hii transaction ya kutoka kwenye account kuu kwenda kwenye account yako ya Kibubu haina gharama yoyote, na kutoka kwenye account yako ya Kibubu kurudi kwenye account yako ya kuu ya Tigo Pesa pia ni bure. Kwa nini tumefanya hivyo? Tumeona kwa takwimu tulizonazo kwamba watu wengi wanashindwa kuweka akiba kwa sababu hela iko kwenye ile account moja, nataka niache 50,000 lakini mambo yanakuwa mengi, kwa hiyo naitumia. Kuwezesha wewe kuitoa kwenye ile account na utumia kila siku kuweka kwenye account nyingine, inakuwa angalau inakupa ule kwamba okay, hii hela nimeitoa, ngoja nisihangaike nayo, ngoja nitafute jinsi nyingine kwa miamala unayotaka kufanya. Kwa hiyo ndio maana tumefanya hivyo, lakini accessibility ya hela zako ni papo hapo ukitaka kuitoa kwenye account yako ya Kibubu. Swali la pili nimeulizia kuhusu riba. Naomba niite riba au niseme gawio. Kwa hiyo ukikaa na fedha zako kwenye account ya Kibubu kwa mwezi mzima utapata 7%. Hii 7% ni annual percent, kwa hiyo itakuwa calculated kwa mwezi. Haimaanishi lazima uweke hela zako kwa mwezi mzima ili kupata ili gawio, hapana. Kwa hiyo inakuwa calculated kwa siku. Ukiweka kwa siku 5 utapata, ukiweka kwa siku 10 utapata, ukiweka kwa mwezi mzima ndio utapata ile full 7% annual interest. Sisi Bank of Africa tumeungana na Tigo na hasa Tigo Pesa kwa ajili ya kuangalia jinsi gani tunaweza tukawafikia Watanzania walio wengi, na kama ilivyosemwa na Tigo kwamba jumla ya wateja ni zaidi ya milioni 9. Sasa ukiangalia milioni 9 ni namba ndogo sana ukifananisha na Watanzania kwa ujumla. Watanzania sasa hivi siwezi kusema ni sensa hivi karibuni, lakini tunafikia milioni 60. Kwa hiyo milioni 6 ni 20% tu, au kama 7-8% ya Watanzania wote. Kwa hiyo bado ni wadogo. Mimi ni wasihi wa Tanzania kwa ujumla, kwa kupitia Tigo na Bank of Africa wanaweza wakapata huduma hii ambayo ni huduma ya kuwekeza. Na sisi wa Tanzania lazima niseme hatuna utamaduni wa kuweka hela au kuhifadhi hela kwa sababu yoyote hile ambayo tunataka kuifanya. Inaweza ikawa tunahifadhi kwa sababu ya maendeleo ya watoto shule, inaweza ikawa tunahifadhi kwa ajili ya maendeleo ya elimu, inaweza ikawa tunahifadhi kwa tukio lolote ambalo linaweza likamkuta Mtanzania yoyote pale ambapo alipo. Sasa ukiangalia miamala tunayoifanya, tunafanya miamala mingi sana kwa siku moja, na ukijaribu kuangalia ujumla wake utakuta ni hela nyingi, bilioni na matrilioni ya Tanzania, hela za Kitanzania zinazozunguka katika mzunguko wa biashara na mizunguko mingine yote. Lakini sasa Tigo na Bank of Africa inasema Watanzania jamani, tuwe na utaratibu wa kuweka, tuweke akiba japo kidogo. Kama watu wameweza au tumeweza kuanza kwa shilingi 1, yani kidogo kama shilingi 1 na haina ukomo, inamaanisha tuchukue hiyo kama nafasi ya sisi wa Tanzania kuweza kujiwekea kwa sababu ya dharura au mahitaji yoyote yale ambayo tunayo. Na niseme tu, sio kwamba unaweka, lakini unaweka na pia unapata riba, na ile riba inaongeza kile kiwango chako ulichokiweka ili kuweza kupata zaidi. Kwa hiyo ni waombe, najua kwa maisha yetu ya kawaida ni ngumu kwa mtu kuwekeza au kuweka akiba, lakini niseme tu, katika pato lolote unalolipata anza kwa kuweka akiba. Akiba iwe mwanzo, matumizi yafuate baadaye. Kwa hiyo kama unajiwekea mpango wa kusema kwamba katika mapato yangu naanza kwa kuweka akiba, weka hata kama ni 5% ya mapato yako ambayo utayaweka pembeni kwanza, na ile pembeni kama ulivyoelekezwa kwa jinsi ya kubofya kupitia Tigo Tigo Pesa, unaweza ukafanya hivyo na ukaweka hela pembeni. Na hii nasema tu ni 5%, lakini unaweza kusema 10%, unaweza kusema 15 au 20. Kwa amount yoyote hile ni vizuri tukaanza kuwa na ile hulka ya kuwekeza. Niseme tu, Tanzania katika nchi za Afrika Mashariki ni nchi ambayo bado ile utamaduni wa kuweka hatunao sana. Kwa hiyo mimi langu ni kubwa tu, nimesema nisilete huo msisitizo wa kusema kwamba tutumie mtandao huu wa Tigo ambao unawafikia Watanzania wengi na ni mtandao bora na unaweza kuwafikia wale wote wanaoweza kutumia huduma ya Tigo Pesa. Sisi kama Bank of Africa tumeona ni muhimu tuweze kupartner na wenzetu wa Tigo au tuwe na huo ubia pamoja na Tigo ili tuweze kuhakikisha kama benki tunaweza kuiweka ile amana yenu au ile wekezo lenu ambalo lipo katika Tigo Pesa na muweze pia kulipatia riba na kuweza kuongeza kile chochote ambacho mnakipata. Kwa hiyo nafarijika niseme kwamba tunawafikia Watanzania wengi zaidi na tuweze kutumia huduma hii ambayo imekuja mbele yenu na kama ambavyo mmeonyeshwa mfano wa hili boxi ambalo ni boxi ambalo walio wengi wanalitumia kama ni boxi la kuweka kipato chao nyumbani au kwenye biashara zao, basi tuondokane humu tuingie kidijitali zaidi, kwa sababu dijitali ndio iliopo sasa na ndio mwenendo ambao utaenda kuwa katika siku nyingi zijazo. Kwa hiyo ni wasihi ndugu zangu wafanyakazi wa Tigo, wafanyakazi wa Bank of Africa, tuendelee na uhamasishaji huu kwa Watanzania wenzetu na walio wengi ili tuweze kuwafikia na tuweze kutoa huduma hii ilio bora kwenye huduma za Tigo pamoja na Bank of Africa.